Era lo que
Me tomé esta taza en mi piel. Me tomé
caminho, bem-vindo. Because
وكلي في قدمك كل وانت كلك وكلمك بيقولوا انت كلين وكلين ورنادي بيقولوا انت كلين ويا دمس قدر انا نوم يا تيمان كارب يا تيمان سيلا يا تيمان بولا يا تيمان مانجا يا تيمان كارب يا تيمان ويلا يا تيمان Quiero que todo cambie para mí.
quiero. Yo quiero que no la pare nadie quiero. No me Sudah dari mana? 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 Sudah dari mana?
Sleep on me,
I'm gonna make it.
Thank you.
Because you are local and your creativity and your power. Hey, otherwise, I want to tell you are talented and you go far. Kusungu kubwa. Yeah, it's okay because you English. Badi madere lela. No, hey, if you see, kama ukona madame yako chukua uweke kwa kiti tafadhali. Hey, kama ukona mwanaume yako, usijana kama ukona mwanaume yako, uweka kwa kiti tafadhali. Kama uko peke yako. Hey. Ujibebe, ujirudishe kwa kitu. Kwa kitu. Alafu yeleke. Mwacha tuseme ya kwa kwa. Tuku wapa. Na one and only. Manager. Zero zero one. Payas. Payas. Pius Omundo muda lego. Payas Omundo. Ilu mwone Omundo Foundation muda lego kwa. Mwene kwa tari. Omundo Ileni kini na mbudo Mbana mbudo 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 Kini na mbudo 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 Eda eda wa kita wajwa mbudo mbudo Ikalo narabata ujiburu Iwe narabata ujiburu Mbudo mbudo lego thank you very much manager Mbudo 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 sekundi Iwe narabata ujiburu Iwe narabata hito kakatingu wami Maniwa heo Ajendo Wacha tuseme ya kwamba kwa sababu time ni ya kidogo. Wani ngini wachika puoyo? Kwa mkaliye. Maneno kama Sumura? Ziki kama Jozi. Koko Entertainment? Yero Company Limited. Kwa hivyo makumi ya ugeni? Wanyo machuo? Wadakteji. Kwa unyo manjiri? Unyo tuowa. Kwa lugha ya Kiswahili. Kiswahili? Sisi wanaume ni madaktari. Na hini wasichana ni wagonjwa wetu. Kwa lugha ya Kizungu. Kizungu? We boys, doctors, you girls, sick, hospital. But when I don't even know Kisungu. Bao Kenya. Tuko Nairobi ama Italy. Ah, watu wanasikia Kisungu mingi. Ah, wale wanasikia kwa Italy. Agendo. Okay. Tuseme ya kwamba next week program yetu tunaenda wapi. Okay. Kwa sababu hiko watu wengine hapa, tunaona sisi online. Na watu tuko nayo hapa unajua sahihi Migori iko na ndege. Ya hiyo ndio iko watu wametoka Migori hapa watarudi na ndege ya jioni asubuhi. Ya asubuhi. Iko watu wametoka Mabei, Mabei iko na ndege watarudi na ndege asubuhi. Iko ndege ya Kisumu wale watarudi na ndege ya jioni asubuhi. Siaya pia watu wa Siaya wako na ndege yao. Program pia ya Siaya ndege iko. Yeah. Lakini sasa hivi bado wanatumia helicopter lakini iko ndege inatengenezwa sasa hivi. Yeah. Sasa patia watu program ya Presida ndio kila mtu ajue tunaenda wapi. From the courtesy of Payas Omundo, manager 001. Kidogo jendo. Wewe wati Kisungu, kini sabwa nunga Kisungu wengada. Kidogo tu. Ah, no, wengine, kina wengada. Kisungu kia. Wengine wengada kini. Ah, endelea. From the courtesy of our manager 001, Payas Omundo, Siaya, very soon, you will love your own helicopter. Thank you very much, my brother. Your English is okay. You get it down? Yeah, this, yeah. That's okay, my brother. Otherwise, Ayendo, Adwana, mimi naongea lugha Kikongo, kama unasikia Kikongo, jende kia naongea Kiswahili, program ya Presida, alafu tumwambia watu 1, 2, 3, tena tukaribisha janabi. Program ya Presida, mimi naongea Kikongo, kama unasikia Kilingala, teka masikio. Don't speak, unasikia Kikongo. Mopamu kosi, unasikia Kikongo. Mopamu kosi. Unasikia Kikongo? Abi sapa moja manyango bade bunda unasikia Kikongo? Danya kwa yopomilo unasikia Kikongo? Unasikia Kikongo? Alafu, Lewas wa Riverfront wanasikia Kikongo. Aya, sasa, jendeke sema program na lugha ya Kiswahili na mimi niseme kwa lugha ya Kikongo. Kwa mtuko hapa na wakongo hapa ndani ya nyumba. Injinia Milton wajua. Mili. Ule Sego. Milton. Kwa ingine kwa rukundi, wako nene kwa rukundi. Wanasikia Kikongo. Tuwene kasi. Okay. Program. This coming week. Kwa ongea Kiswahili, mimi naongea lugha ya Kikongo. Ingine zao kusuri maungo kuro chanzo. Sawa. Kwa hii, naelekea, tutaanza kasi Friday. Friday tutakuwa Expressway Mall. Expressway Mall iko Mombasa Road. Hapo karibu na
iliyoko ni Imara Mall, hapo karibu na Imara Mall, Expressway Mall, Expressway Imara Mall. Lobby danyoso makampuni yepi moto ya Kibinda. Kibinda nangai Expressway ya Kobala te moto Priscilla omwana makambo. Na yebi moko nangai mboka omwana mboka. Omwana mboka malaika yebi. Ogenda moyebi. Jendeke moyebi. Uyulo moyebi. Moto ekibinda e ekibinda nikoe. Please manager moto yele manesha malaika yote ya moto ekibinda nikoe. Alafu Saturday. On Saturday kutakuwa Jam Rescue. Jam Rescue iko Jogoro. Jam Rescue Jogoro on Friday, on Saturday. Lobina ya Obana Loki yebi yebi ya Nalebina Nyoso. Nyoso nangai na Jogoro. Jogoro lobi ya yebi. Moto ya na nambai ya mena. Logonya mingi na yebi na mo. Tubia seri na yo. Seri, seri. Seri na yo nangai ya kwasa kwasa oyebi ekotite. Yani logonya mimi nonyiso ni ya ruakruwa mapoti wako nyakanicha kuruwa kuri ya mare logonya Sunday. Sunday, Sunday tukua Jam Rescue mano. Sunday tukua kule Adam Sakeli. Unapita Adam Sakeli ukipanda kidogo inaitwa 5 minutes that we recorda. Iyo ni Sunday kumasa yuhiki. Obasia eboye eboye lobi nangai na moto yedi yedi ya kozi na kozi la kombuzi ya komana mboka omana mboka na yedi nangai kwaza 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 lokei ya lokole na lebi ya yo lokole ya lokole na yedi omana na yokole yobina ojek dara mluongu chikara tafadhali